Mheshimiwa Amina amezungumza masuala ya umoja wa kitaifa, lakini amesisitiza sana umoja wa pwani. Hili ni swala ambalo nyote mnajua mimi saa zote nalipatia kipaumbele. As a region, if we don't unite politically, we'll be divided. Tusipoungana kisiasa kama region, tutafika Nairobi tuko vipande vipande. Na tukiwa vipande vipande, hatutakuwa na nguvu kule Nairobi. Hata tuwe wakali vipi, lakini kiwa tuko vipande vipande, uzito wetu hautasikika ndani ya bunge, na uzito wetu hautasikika katika meza kitaifa. Nyoka ni mtu mwenye sumu kali sana. Nyoka wana sumu kali, lakini kwa sababu wanawinda malimbali, saa zote wanauawa. Ndio Mijikenda wakasema mane mane rago nyanyoka. Leo hii nyoka mmoja akiingia hapa tutamuua, lakini nyoka 20 wakiingia hapa, kila mtu ni mguu ni ponye. Ndio sote. Na hiyo ndiyo inastahili hapa pwani. Sisi tumejigawanya gawanya. Hapa pwani ukitaka ODM utaipata. Ukitaka Wiper utaipata. Ukitaka Jubilee utapata. Ukitafuta paa utapata. Sisi ni mchanganyiko maalum. Tuko mapande mapande. Na kwa sababu ya hilo, tukienda Nairobi, tumeanza kushambuliana wenyewe. Manake mbunge wa UDA kutoka pwani akisimama ni mbunge ndani ya serikali. Akishambulia mbunge wa Jubilee ama mbunge wa ODM, atampata mbunge Amina Mnyazi. Watoto wetu kutoka pwani, lakini tuwapeleka Nairobi, wanaanza kupigana. Tutapata maendeleo sisi?